Mamutu bakule, bakule kule. Ya, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu mnatazama TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Hii taarifa maalum kwa ajili yenu. Mnajua ndugu yenu mimi nikiletaga naita kitu OG. Sitaki kitu fake. Na waletea leo taarifa ya support ya kwa support watu wanaoimba. Kuna bonge la bendi liko Kigoma. Ndani ya mkoa wa Kigoma kuna bonge la bendi. Bendi inaitwa Special Music Band. Inapatikana mkoa wa Kigoma. Alafu wale wasanii wameacha bonge la nyimbo. Cha kwanza ni bonge la bendi. Wameacha nyimbo inaitwa Vuruga. Ndugu yangu, ushakusikia vocal wewe? Unajua vocal? Kuna vocal zinatoka hapa. Kuna vocal zinatoka hapa. Kuna msanii mmoja anaitwa Matson. Huo ni wa kwanza, msanii wa kwanza huo. Anatoa nini sauti inatoka. Yeah! Afu kuna mtu anaitwa Pedangere. Anaitwa Pedangere mtu mbaya anatoa sauti ta. Yeah! Afu kuna mwingine anaitwa Matsolo. Hii mjina huu jina yake ya Kiingereza. Nani Matson? Anaitwa Matson. Wana nini sauti inatoka. Ndugu zangu ni bonge la bendi. Wanahitaji support yetu sisi wa Tanzania, sio Tanzania tu, dunia nzima. East Africa and African, dunia nzima. Uko Marekani, uko wapi? Ni muda kwa support. Support wapi? Kwenye mtandao wa YouTube. Wameachia nyimbo inaitwa Twavuruga, nyimbo ipo YouTube. Wanahitaji subscribers, wanahitaji viewers, wanahitaji wa support nyimbo zao zipige popote. Ukidownload nyimbo yake, ukipiga semu na wa support. Wanaimba ndugu zetu wale. Sawa, wa support. Acha nikupe kionjo cha nyimbo yao kidogo, sikilize. Hawa wanaimba sana. Kiasi ambacho mimi mwenyewe nimesema ehe. Hawa eh. Matson! Pedangere! Matson! Atari! Wanavuruga hapo. Yeah, mama. Wanavuruga. Wewe, twavuruga. Wewe. Mama, twavuruga. Atari hiyo. Amapiano hiyo. La. Ndugu zangu, mtandao wa YouTube hapa. Special Music Band. Ukiandika Special Music Band YouTube unaipata. Nyimbo inaitwa Twavuruga wako YouTube. Sawa? Ni muda wako wewe wa kuwasupport. Madogo, ndugu zangu, kaka zangu hawa wanapatikana ndani ya mkoa wa Kigoma, wanahitaji support yako. Bila wewe hawatofika. Sio kwamba ni wakubwa sana hivi, lakini wewe unafanya wao wakubwa. Sikia watu wanavotoa sauti. Wanavunja mifupa miguu. Eh. Mifupa miguu. Amefupa miguu. Wewe. Hawana shobo na watu wadogo. Special band. Special band. Band. Special band. Blackstone huyu. Hawa bwana. Nana mkuu wa Kigoma bwana hawa shiki kabisa. Unatapata. Hawa kweli wanahitaji support yako wewe ambao unawatazama. Ingia YouTube, subscribe, wape ndugu zangu. Ni waimbaji wakubwa sana wanahitaji support yako. Unasubiri nini? Wa support ndugu zetu. Inshallah. Mimi kama King Kusi nishaanza kwa support, niko YouTube tayari hapa na play nyimbo na nisha subscribe. Na subscribers, angalau unaweza subscribe. Hapa kuna subscribe cha hap. Ngwe. Nisha subscribe tayari. Asanteni. Karibu tena wa supportini. Hello.